Lakini Mungu atakapokuwa amemwezesha amepata, itakuwa ni furaha kwetu sisi wa Kenya. Na kama hicho kiti hatopata akirudi Kenya, tunampa urais moja kwa moja. Sisi hapa Changamwe tuna furaha kubwa kumuona mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye hivi sasa tuko kwenye harakati za harambee kumchangia ende huko juu na aweze kushinda kiti kile tunachokitaka sisi. Raila, fanya bidii, endelea na usirudi nyuma na usiogope. Wewe ni mwanamume, tunajua wewe ni shupavu. Tunakuombea upite hicho kiti kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na sisi tufurahike Kenya, nasi tujivunie. Ngoja, umesema wewe mko kwa harambee. Tuko kwa harambee. Ni saa kumkampenia Raila, kumfanyia nini kampeni Raila aende EU, ama ni story zote wanasema mtandaoni? Ni sawa kabisa kumfanyia harambee Raila Amolo Odinga kwenda juu ili akatuletee matunda. Hivi sasa tuko katika harakati ya kufanya harambee. Kwa hiyo harambee kiwewe, huyo utamtumia pesa ngapi Raila Odinga ili aende hiyo? Mimi nitashirikiana na wengine ambao tutakuwa nao, tutachanga zile pesa, tukizipata ni ngapi ndio tutasema. Kwa hiyo uko radhi kabisa kumchangia Raila Odinga aende hiyo? Tuko radhi kabisa, tena tuna furaha nyingi sana. Tuna haja Raila Amolo Odinga ende juu ili kusudi na sisi tupate manufaa kupitia na yeye. Na hicho ndio kitu madhumuni yetu ama upendo wetu. Na tunahimiza mpaka jamaa zake walio Kisumu yote wafanye harambe kama sisi hapa Mombasa, ili kumsaidia Amolo Raila Odinga aende juu. Kiwewe, ukiangalia ile mtazamo wa chukura za AU, tunamuona kwamba Raila ako 50-50 kupata kile kiti. Na endapo atakosa kile kiti, siasa za Kenya zitabadilika ama bado kwa sasa watu wameweka matamanio kwamba Raila aenda AU? Je, akianguka kile kiti, siasa Kenya itakuwa vipi? Tuna uhakika mwanasiasa yoyote hakati tamaa. Husema nitapata. Lakini Mungu atakapokuwa amemwezesha amepata, itakuwa ni furaha kwetu sisi wa Kenya. Na kama hicho kiti hatopata akirudi Kenya, tunampa urais moja kwa moja. Status direct. Tunampa urais, yani Kiswahili ni moja kwa moja, Kizungu ni direct. Bila wasiwasi, kiti kiko Kenya, wala siteteleke, lakini tunataka kile kikubwa apate. Hii Kenya wewe umempigia Raila kwa hizo siku zote akiwa katika siasa za urais, wewe umempigia kura mara ngapi? Raila Amolo Odinga, mimi kura za urais nilimpigia mara mbili peke yake, lakini nilipoona jamaa zake wamezidi, wanajifanya wajuaji, nikawacha. Jamaa zake wa gani wala? Jamaa zake wa Luo wenzake, huwa wana majivuno na kujidai kwamba Raila ni mungu wa pili. Lakini sisi tuliona ni mtu mwenye miongozo mizuri, mtu mwenye upendo mzuri, ndio sababu nilimpenda wakati huo. Sasa tumeona kuna siasa ya Kenya imeweza kubadilika sana. Pale penye ambapo alichukua wale watu wa ODM akaanza kuweka katika siasa. Kiwewe, sasa hizi mtazamo wako, huyu Raila Uhuru nani William Samoei Ruto 2027 atapita rais ama bado kule Raila anakuja na mfumo mpya wa kumbadilisha William Ruto? Kama Raila hatarudi, Zakayo anaenda moja kwa moja. Wale watu hawamwezi Zakayo. Kwa msimamo wangu, kusema kweli, wale watu waliokuwa pale hawana nguvu za kutosha kumweza Zakayo. Kina Kalonzo. Kalonzo akitaka kiti cha urais, narudia tena, awakusanye jamaa zake kwanza, watu upigana kwao, ndio kendo kapigana kwa watu, arudi kwa jamaa zake na pochi lake liwe wazi,
pochi la Kalonzo liwe wazi. Akona pesa hazitumiwi na mtu, ana mtoto mdogo asomaye. Hizo pesa zigawanywe kwa Wakenya 47 ili waweze kumjua na kumtambua Kalonzo. Ukiangalia pale unaweza ambia Raila Odinga anapowania kile kiti cha AU. Mimi namshauri bwana Odinga ajaribu awezavyo na asivunjike moyo. Anayetafuta kiti, anayetafuta mke, anayetafuta kazi, huwa havunjiki moyo mpaka afike ile tamati yake ya mwisho, akazane na asirudi nyuma. Kwa hivyo wewe unambariki na unampa asilimia ngapi ya kule hiyo atapata kile kiti? Mimi nambariki Raila Amolo Odinga, niko na miaka 85 na ninambariki kijana wetu. Najua hatukupishana miaka sana, lakini ninambariki. Mungu amsaidie, ampe hicho kiti, aje awasaidie wa Kenya, hata mimi nikiwa mmoja wake. Wampa asilimia ngapi kule AU? Asilimia ngapi ya kupata ule kile kiti cha AU? Mimi nataka wakati wa kura apate kura 3/4 ya hizo. Wow, 3/4 ya hizo. Nataka apate kura 3/4 ya hizo zilizoko huko. Ili na sisi tuwe na nderemo, siku Kenya hatutalala, tutaimba paka asubuhi. Akitaka kukutafuta huyo Raila Odinga atakupata wapi? Raila Amolo Odinga akinitafuta atanipata mitaa ya Changamwe. Akipitia kwa watu wa serikali kuanzia chifu paka DC hakuna asiyenijua. Akiniulizia hapo ashaletwa kwangu. Wow, guys, tuko hapa na ODM damu. Ulikuwa ODM damu hizo masiku, si ndio? Mimi wacha nikwambie uwazi wangu. Mimi ni KANU. Kina Salati pamoja na mtoto wa Moi, wao wamesambaratika, wamekibaga chama kilicholeta uongozi. Mimi niko tiara. Nikikuona umzito kisiasa, mimi niko mara moja kukimbia na kuzoa watu wangu kukuekea na tupite. Kwa saizi nani huyu William Samoei Ruto akisema yeye ndo rais 2027 na unamwona pale Kalonzo bado anasuasua, utachukua watu wako wote waende nyuma ya William Ruto 2027? Mimi nikikuona umlegevu, hutaki kupita, unataka kutia aibu watu wengine, mimi nakuacha naenda kwingine, kwa sababu mtoto aliyezaliwa kando ya njia huwa hana makao. Popote mimi naenda namuacha, lakini namuhimiza Kalonzo asiaibishe Wakamba. Asiaibishe Wakamba. Kalonzo afunge mshipi sawa sawa kama mwanamume. Alianza siasa kitambo sana, tangu enzi za Uhuru zikiingia. Akazane, ni yeye Mkamba alibakia peke yake katika Wakamba walikuwako. Aingie pale, tuko tayari Wakamba kumpa kura. Lakini pochi liwe wazi. Pochi liwe wazi. Pochi liwe wazi. Asiwe mgumu. Asiwe mtu wa kuita watu vichochoroni, awe mtu kama vile Kajembe alikuwa. Awe mtu kama vile Moi alikuwa. Awe mtu kama Uhuru vile alikuwa. Kweli atafanikiwa. So thank you guys, if you're new here kindly click the subscribe button, una subscribe, una like, alafu na comment, and guys, let us make it up.